nilijipata nikiwa hapa. Sasa kile nilijipata, nikapata nimepasuliwa hapa hivi. Nilisikia kwanza nilisikia kitu linanichoma hapa. Alikuwa alikuwa amewakisha moto. Kanichoma choma. Unaona? Nikauliza kwani hapa ni wapi? Nauliza vijana. Akasema akaniambia ngoja kidogo tu nakupea dawa. Kaambia hii kitu inanichoma. Kaniambia bana ngoja tu. Sasa hii una feel aje? Unahisi aje? I'm going to go to the hospital.